Na hii dish yote kwangu leo ni furaha kubwa kwa sababu our deputy president umeweza kututembelea leo na ukakuja tuabudu Mungu pamoja. Watu wa Kayole, they do not take it for granted. Wanajua ni heshima kubwa umewafanyia, because there are many other churches. There are many other churches that had invited you today, lakini uriamua ukue na sisi leo. Kwa hivyo, asante sana na tunakupenda. Your Excellency, tunajua atifai kuogea mingi. Hawa vijana walisema tusiogeage sana. Na tunawaheshimu. Isaiah 10, verse 1. Inaongea kuhusu sisi wenye tumechaguliwa, wenye tunaenda bunge, MCA, MP, senators, kutengeneza sheria. Mimi I'll still nitakuwa nafuata hiyo, nikisikiza waseme hapana wenye walinipatia kazi, nitakuwa nasema hapana. Wakisema niseme ndio, nasema yes, kwa sababu hawa ndio wametupea kazi. Moderator, nimesikia lazima tukue na wakati tunaweka hawa ministers kwa ratiri, lazima tuangalie wenye hawana kiburi, wenye wanakuja kusavu wananchi, wenye hawatakuja kutapikia wananchi, wenye wataheshimu kila mmoja wetu. Kwa hivyo mimi kama mjumbe wa Ibakasi Central, mimi na kuhakikishia wakifika bunge wenye wamekuwa na kiburi, mimi sipitishi. Wenye hawana heshima na raia, mimi sipitishi. Na nitasikiza sana vile watu watasema, kwa sababu nyinyi ndio mliniweka kwa hii kiti. It is not because ati mimi ndio mwerevu sana kuliko watu wa Ibakasi Central. It is not because that I'm the richest, but it's by God's grace. Mukasema ni wa represent. Na so maoni yenu nitakuwa nasimama nayo. Your Excellency, wakati serikali ilitengenezwa, mlikuja hapa Kayole kama the first, I think the first constituency, mkiwa na the president kutufunguria shule iko hapa Komarok. Na wakati tulikuwa tunafungua, raia ama the people that I represent wa Ibakasi Central waliogea maneno ya barabara mbili tatu ya Kayole na ya Komarok. The president promised that it will be done within 6 months. It is less than 10 kilometers. Nimekuwa nikifuatafuata huyo minister hata kama ako nyumbani saa hii. Nimemfuata bado hata kama niko budget committee. Inafika mahali tunachengwa. Na hiyo ni kitu moja inafanyanga wananchi wanakasirika. So mi naomba, in case wakati mnapatana na president, tunaweza mkumbusha hiyo. Although bado nikiwa kwa budget, as a member of budget committee, nasukumana nayo ndio nifanye nini, ndio ikuje imaliziwe hiyo maneno yake. Your Excellency, hapa Kayole tuko salama, wananchi wako salama, lakini makasiriko inakuwa mingi, sio kwangu, kwa wananchi. Ukiangalia saa nyingine tunajiuliza ni nini inaendelea, lakini ukiangalia kutoka juu mpaka hapa chini, makasiriko kwa wananchi inakuwa mingi. Ukijaribu kufuata, pia mimi mwenyewe sielewi makasiriko ni ya nini, lakini tunaomba labda Mungu na wale watu wa Mungu watatuombea hii makasiriko ipungue. Lakini kama hapa kwetu Nairobi, along the riverine, wakati tulikuwa tuna campaign, watu walikuwa wamejenga, walikuwa na nyumba, walikuwa wananchi all over Nairobi,
wako na approval kutoka kwa county government, wengine wako na title deed, wengine bado walikuwa wanalipa rad rate kwa Nairobi county government. Wakati wa kubomoa, hao watu walibomolewa wote, wakaripo 10,000. 10,000 unachangaa ni ile rad rate amelipa, ni ile pesa alilipa ndio apate approval, ama ni shaba yake analipwa. So wakati unapatana na watu wamekasirika, unapata makasiriko ni mingi, na pia mimi nikiwa mjumbe. One, my constituency ikiwa one of those affected, hata siwezagi kusimama kuongea na wao, kwa sababu nashindwa naenda kusimama niwaambie nini. Mimi ndio mbunge ya serikali. Nyumba zimeenda. Pesa walikuwa wanalipa kwa serikali. Na mimi ni mjumbe ya serikali. Nisimame nimwambie nini? Naamua tu ni nyama. Lakini kwa sababu nimeona nafasi, ndio nimeamua acha nikuambie. Ndio in case ukipatana na watu wamekasirika, usiulize wamekasirika kwa nini. Hiyo ni moja. Hiyo ni moja yenye inaweza fanya wakasirike, na kwa sababu nilisikia ukiwatetea. Ukisema wale wako na title, wale walikuwa na hizo allotment, wale walikuwa wanalipa rad rate, walipwe kulingana na ile value ya ile mahali walikuwa wananchi. Na wakati we campaigned, wakati tulikuwa tuna campaign in Nairobi, we said there will be no longer be demolitions. Hata kama zitakuwa, zitakuwa human. Good, ni human. But 10,000. Hapa Kayole, sigorum ni 4,000. Mwenye na kukodesha, anataka ulipe nyumba mwezi moja, na deposit ya miezi mbili. Yeah? Yes, it is 12,000. Umepewa 10. Sasa umeenda na? So, hapo, your excellency utuagaririe. Arafu, pia Nairobi, tunaendelea mzuri, lakini haiendi mzuri. Juzi umeona watu 42 hapa Kwale, ati wametupwa hapo. Kienda kusikiza, nasikia watu wengine wanakuja na story ati ni kitu ilikuwa ina happen kutoka 2022 mpaka wa. Ukiongea watu wanasema unakosea. Tukisema watu wengine wamelala kazini, unasema unaabua unakosea. But shida moja ni administrative boundaries ya Nairobi, ya Nairobi county. A constituency should have a sub county mwenye ni DCC. Saa hii DCC wa Embakasi Central ako na constituency ngapi? 4. Ako na constituency 4. Lakini tukienda huko nje, DCC ako na constituency 1. Saa hii tukiwa tumekaa hapa, makosa ikifanyika Soweto, huko ni Embakasi East, inasemekana ni Kayole. Kwa sababu wako na OCPD mwenye yako Kayole. Ikihappen huko Mihango, makosa inaenda wapi? Kayole. Ikihappen huko Morem Kasarani, inakuja wapi? Na mimi I can assure you, Kayole ilibadilika na Kayole ni mzuri. Na hii maneno yote isipokuwa ni hawa watu wa media wenye wanakatanga kuangalia na kufuata hiyo story imetoka wapi, ama pia hawajui boundaries mahali ziko. Kayole tumekaa sana bila hizi vitu bayabaya. Gainia biridi yako kwa magoko wetu. Si Leverett amesema hivyo. Kwani nyinyi amkubaliani na hiyo? Amkubaliani na hiyo? So mbwa ya excellence, hiyo maneno ya administrative boundaries sana sana ya administration na ya polisi tuagaririwe sana, because hiyo ndio inafanya maneno yingine ina happen
na hata watu hawajui. Maneno ya pombe. Pombe mbaya, the illicit brew na drugs. Mimi nashukuru wananchi wa Ibakasi Central. Hasa najua leo ukikuja haujapata vijana wamelala huko kwa mtaro wa manini. Ni kwa sababu huku tumeshikana, tumekubaliana, hiyo hatutaki. Na imeenda, iko chini. Hata wenye walikuwa wanatusubua ni hii kanisa PCA Macedonia. PCA Macedonia, hiyo ndio iko area yenye tulikuwa tunasubuliwa kidogo. Hata wakati walifungua hiyo kanisa, na ndio nilikuwa na insist kuja hiyo kanisa. Isipokuwa ni vile nafasi ilikuwa dogo, tungekuwa huko leo. Lakini na, lakini washirika wako huku. Ile kazi PCA Macedonia wametufanyia area ya Matopeni. Maneno ya safeguarding our boyshand, our girlshand, illicit blue na drugs, hiyo area ya Matopeni. Hii kanisa Leverage umetufanyia kazi kubwa. I know there is an elder Karoki. Elder Karoki. Tulikuwa tuna compare notes na yeye ile time nyingine wakianza kanisa. On daily basis. Sasa hapa sijui imekuwa nini, sijui nimekuwa nini. But mimi nawashukuru. Na tutaendelea nayo. We know unasukumana nayo. You want to save a generation. We are there to support you. Sitaki niseme mingi na kwa sababu umeniangalia aje kama kuna kitu nimesahau. Nataka niseme tumeshukuru, tunakufurahia. We will continue supporting you, supporting the government yenu na President William Ruto, lakini tuangalie hawa wananchi. Saa ingine ukisikia MCA, MP wanaogopa kwenda ground, sio kupenda kwao. Ni vile maneno iko, hii makasiriko iko ground, inatupeleka, unaona mjifiche. Na mimi nawaomba, tafadhali, kama nimewakosea, mimi msinikasirikie. Kama nimewakosea, mimi msinikasirikie. Na naomba tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo, hiyo Your Excellency ya manyumba, ya nini, utatusaidia. And because of time, nataka ni introduce MCS, hata MP nitawa introduce. Alafu MCS, kuna obi mulikuwa mmeniomba, tumesikizana, waithira anajua, waithira unajua, kama uko na kitu ulikuwa unataka kusema, si utasema. Si afadhali ni kuintroduce, alafu wende useme, vile unataka kwenda kusema. Asanti, na tafadhali watu wa Kayole, sisi si wachoyo, ama sisi ni wachoyo? Tuwape tu makofi. Sio wote mmoja mmoja, nikiita mmoja makofi mzuri. Kwanza naanza na MCS wa nje ya Nairobi County. Tuko na MCA Beth Waito kutoka Nyandarua. Pigeni yeye makofi. Tuko na Karo Jarara kutoka Nyandarua. Makofi. Tukuje hapa kwetu Nairobi County. Tuanze na makofi ya MCA wa area, Honorable Mofaya. Makofi. Tukuje tuende kwa Honorable Patrick Daktari wa Maringo Hamsa Ward. Makofi. Honorable Cecilia wa Irimo, nominated MCA. Honorable Joyce Mudhoni from Komarok, nominated. Honorable Chris Mtumishi, Komarok Ward MCA, makofi. Honorable Waithera Chege, Minority Leader, Nairobi County. Honorable Kawaithira Mwangi. Kawaithira, yako wapi? Oh, kwapo. Kutoka Githurai 44, asanti sana. Honorable Peter Wahinya, Simba mwenyewe wapangani. Martin Jambi. Martin Wailovi. No, Martin Wailovi kutoka More Ward, makofi. Na kuna Martin Igine Jambi, Dadora 3. Makofi.
So Peter Mombi, huyu ni elder wa PCA. Na huku simama wakati pia elders walikuwa wanaambiwa simame. Yeye ye Makovi wa Ruisabu Ward. Honorable Kimani Mugong. Zimmerman MCA Makovi. Mark Vega. Hospital Ward MCA Pierre Makovi. James Kimondo Mukuru kwa Jenga MCA Kwapi. Yeye ni yeye Makovi. Alafu wa mwisho nimesema James Collier. No, relax, relax. Nimeuliza hata sijaitana. Unajua nimekaa chini nikafikiria nikaona nilikuwa nimeona Collier. Na nataka kujua nani alikuwa anaandika hii karatasi sababu sioni James Collier kwa hii karatasi. Haya, MCA wetu wa Matopeni Spring Valley Ward, James Collier Magovi. Washira Wairia MCA Kayole North Ward. Na sababu naweza kuwa nimesahau mwingine. Ini MCA nimesahau, tafadhali simama. Kama huko. Tuwapigie makofi MCAs wote. Nataka pia niombe pia MPs. Nisiwape nafasi ya kuongea. Takuja kuja sema jina. Kujitaja jina ukajini. Oh, nitaje. Haya, James Gakuya, Ebakasi North MP. Tuko na Jane Kihara, member of Parliament Naivasha Makovi. Tuko na Samuel Parashina, Kajiado South MP. Tuko na Teresa Wajiro, nominated MCA. Na, nominated MP from Kiabu County. Wewe, pigia Wajiro Makovi, vivu ni ya nini? Nikiagaria naona tuko salama. So, hatuna mengi. Tumeshukuru. Na kwa sababu jenzi haijanipiga, mimi ni washukuru. I know. Mimi ni kuwashukuru. Kazi yetu kubwa leo ni kukaribisha mgeni wetu wa heshima. Na mimi nataka tumukaribishe na gemi idhane shiaka hee na tukoruo turugamite ya timia. Karibu Your Excellency, gemi ya Your Excellency Vigathe Gachagua. Moja, mbili, tatu, nne, ya mwisho na vigere.